katika ile serikali ambayo ilikuwa pale nyuma, unapata vile mambo zilikuwa ni uchungu sana, kwa sababu unapata resources za mwananchi ndio zimetumika, ile taxpayers money ndio imetumika, na ukiangalia ile infrastructure ambayo iko si haiko katika ile standard ambayo inayofaa, na ndio utaona sasa, unaona sasa mahali ambapo tupo vile infrastructure mingi za barabara zimeathirika na zimefikia pale zimefikia. Lakini pia niseme, wazungu walisema two wrongs don't make a right. Kuna zile kwa bahati mbaya zilijengwa vizuri, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu ya ile level ya mafuriko zimewezwa, na sababu ile pia barabara imesabu wananchi kwa muda mrefu. Lakini sasa kulingana na vile mafuriko imekuja supersede, imeweza na ikaweza kuondoa ile infrastructure. Cha muhimu ni kwamba serikali imejipanga na ile emergency funds nilisema katika zile vitengo tofauti za mabarabara. Kuna hiyo Kenya Rural Roads Authority, kuna Kenya Urban, na kuna Kenya National Highway ambao wako na hiyo fund. So kulingana na mahali barabara ipo, then hiyo mipangilio ipo sasa hivi ya kuona kwamba zile barabara zitakuwa repaired immediately, ndio ziweze kuserve vile zilikuwa zinaserve pale awali. Na ukiangalia kumekuwa na response, ukiangalia naibu wa rais amekuja pale ameongoza mawaziri wake na kuweza kushirikiana katika ili janga la mafuriko. Na hiyo, huo ni uongozi bora, kwa sababu uliona pia vile alitokea, na kwa sababu ya ile concern yake kama kiongozi kuuliza magavana, mnafanya nini? Mnafanya nini? Hatua gani mnachukua? Ukiangalia na ili janga, nimesema sio janga la Azimio, wala sio janga la Kenya Kwanza. Ni janga ambalo linatuadhiri sisi wote kama Wakenya. Na wakati naibu wa rais alisimama na kuzungumzia mambo ya mafuriko, ama pia President Dr. William Ruto, hawaja focus na area moja na waseme area zetu za watu wetu ambao wanatoka sehemu hii ama ile nyingine, mbona hivi, mbona hamna. Wakati naibu wa rais alisimama kuzungumza, alizungumzia 47 county zote kwa ujumla, kwa sababu wote ni Wakenya, na wote kama rais na naibu wake wote ndio kiongozi wa nchi, na wamekuwa na ile concern. Hakuna mahali ambapo umesikia Red Cross wamambua waende sehemu hii na wasiende le nyingine. Wameenda kulingana na zile areas ama zile county zimeathirika zaidi, na wameweza kudistribute ile resources kidogo wamekuwa nayo. Na ndio tunasema ya kwamba ukiangalia ile mpangilio Kenya Kwanza ambayo iko nayo, mipangilio kulingana na manifesto yetu, mipangilio ya kwanza ni ya construction ya dams 100. Ndio janga kama hili wakati linakuja, unapata tuko na maximum collection ya zile dams, na pia tutawezesha mambo ya agriculture, because then tutaweza kuwa na ile irrigation in place, sababu haya ni maji mengi yamepotea. Lakini ile mipangilio tuko nayo in future itaweza kusort, kwa sababu kama haya maji yangeweza kuwa sasa yanakusanyika kwa dam mahali pamoja, ungekuwa na upungufu wa yale